Shivira, Shivira, kuja. Na nilikukanya kwa unanianelera huku. Oh, ah, pole, ni vile naona unapitia huko mbali, nikaona utakuja. Nilikuwa nakuitizi chipu. Imagine, mtu anakuja, anataka kununua. Ananunua chipu, atindeni. Nani anakopanga chips? Lakini sasa si unajua mimi siwezi kula, lazima I keep the chips, wewe utakula. Oh, unajaribu kunita mnono indirect. Sidiyo? Hapana, lakini sasa jipu hii, kandogo hivi hii mwili yako sasa. Heee, wewe ni hii mwili yako size 8, unataka kuyaribu ikue size 12? Surely. Una niagarebo unona mimi nakaa kukula machipu. Wacha ni kwa BMI sijirudikagi machipu. Mina jirudikaga healthy, healthy foods. Mimi sijirudikagi hapa machipu. Jivira kujia machipu. Sasa hata ukikula sasa hiyo mwili yako. Wasi ukule unone, atili sana tupata nyama za kuwa. Hata sahi ukeza nikosea, si mimi nakusha tu hivi na kidole moja na kutupa huko. Una nguvu. Akana watakula ndio unone. Wacha kunitia machipu mimi hapa ati nikuja nikule. Unataka ninone zaidi hapa, unataka kuniuza kwa mnadamu. Eh, alafu mko pamoja bando ni mimi mwifeni. Wacha ukierere. Usiniulize maneno za boyfriend. Kwanza nitakuletea zile 300 zako. Nasikia huku unaenda tu ukisabaza sabaza maneno zako. Venye nimebaki na 300 zako. 300 sasa ni pesa. Si ninajua ni ukweli hii niko na 300 zako. Na si unyamaze tu unaona mmejua tu ndio 300. Na kutaka kujua kuhusu nini? Sini akinipenda alinipenda peke yake. Wewe najua unanifichia wewe tunakuranga majipu lakini wewe shika uende utakula peke yako. Unajua lazima ningekupimanisha. Si lakini usilipi? Eh? Isikuwa tena unaenda kunianika. Ah, mimi sitakuanika hiyo hata sikulipishi mimi chukua. Kura. Sasa nikusie nini kama mama? Jalipa. Wacha nitamulipia. Oh, thank you. Jesu. Watu wote wanavalia gauti. Huyo msichana kutoka kwao na hata ana pesa ya kulipa ndizi mbili. Imagine. Anachukua ndizi na anaanza kutembea. Sasa anatembelea nani uchi hata? Si mtu anatembeanga uchi at least hata akikuwa na confidence katupesa. Imagine hana kitu lakini huku aje simamisho ati kijana mwita atamuuza uko na nini naye hakuna kitu shilingi 10 tena lakini uweze kusimamisha kwa tia. Unaweza hapa kofia red. Hata ako hivi. Anaonyesha tu hivi. Anaonyesha mama yake. Aki mimi sina mambo na jione anga hapa. Na katuelezi hata uko na roho. Eh, lakini acha nikwambie leo biashara yangu imekuwa mzuri. Ona venye nimemaliza stock. Na pia naona ma stock. Sasa jioni sasa ukishamaliza stock. Hapana naleta ni hadi nimeitisha backup stock. Mimi nakuanga na backup. Na si uniku. Nakwambia siku hizi kabisa. Sasa wewe uko na bwana milioni au unataka hii kasi ukuje kufanya nini? Gatueli hakuna kitu tamu kama pesa yako. Hakuna, by the way hakuna. Usiwai goja ati mimi nikae kwa nyumba ati ninakoja bwana ume wangu hata kama ni bilionea aniletee pesa. Unajua wacha nikwambie Gatueli hiyo pesa yake ina masharti. Eh, acha ninunulie hii tipo hivi. Anataka kujua kwa nini nilikulana nani? Mbona nilimaliza haraka? Mbona sikuli moja moja? Mbona sikuli nusu nusu? Eh, by the way, mimi siwezi kaa bila pesa yangu. Wewe una imagine sasa nikiwa kama wewe nakaa na ndeni ya 300 for 3 months. Na kumbe ulikuwa uwaze kunitusi Gatueli tena. Oh. Juu ya 300 na nimekwambia ninakuletea 300 yako chuali. Utanianika hadi lini? Utaniadika hadi. Ni vile mimi mdomo yangu si unajua inaanga self control. Na hata naona hata ni siku hizi machipo juu unajua sasa tena zita nitaanikwa nijipate hadi watu wa town wanaona. Sawa, enda nazo na. Mimi sitaki pale mbele. Ah, Shivira. Akikuja unikeep company sijui ku sapa bila nini bila customers tu unaniambia nikuja nikukip company ndio kila mtu akipita hapa unamwambia huyu Shivira na ndio anakuwa na madeni huku anakopa kila mahali katweli na kwambia nimekusikizia maneno zako kwa hii yeye na nimeambia maneno mingi zako na sitaki enda basi nadhani unanisaidianga na nini na ni mandeni tu nakujianga hapa unanisotesa hata nonsense unadhani nilikuja hii Nairobi kuimpress wanawake